Yo maniga, natumaini uhali mzima wa afya. Karibu tena kwenye channel yetu. Siku ya leo nitakuonesha picha ambazo zimekuwa trending sana katika mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok, Facebook, Instagram na baadhi ya mitandao mingine. Leo hii nitakuelekeza kwa nini hizi picha zina trend. Alafu video ijayo nitakuelekeza jinsi ya kutengeneza hizi picha, mbinu gani uzitumie ili uweze kuzitengeneza hizi picha. Kitu cha kwanza, hizi picha zimekuwa na mvuto ambao watu wengi wamevutiwa, na ndio maana hizi picha zimeweza kuwa trending katika social media mbalimbali. Tunaanza na hizi picha zinatengenezwa na artificial intelligence ambayo ni AI. Kama ni mara yako ya kwanza kusikia hichi kitu, AI ni mfumo ambao unatumika sana kutengeneza vitu mbalimbali na kudesign. Pia kuna chatbot ambao unauliza maswali pia inakujibu. By the way, kupitia artificial intelligence kumekuwa na mambo mengi makubwa ambayo yametokea katika dunia hii ya teknolojia. Hizi picha zinatengenezwa na website ya Bling, lakini pia wana application ya Bling. Hizi picha hii website na hii application zimekuwa zikiongozwa na Microsoft. Kama tunavyojua, Microsoft ni kampuni kubwa ambayo limekuwa likitengeneza program mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanya maajabu makubwa duniani. Kupitia hii video, hizi picha zimekuwa trending sana, na katika hizi picha zinatengenezwa kutumia prompt. Ninavyosema prompt ni maneno ambayo wewe unayaandika, by the way yenyewe inaenda kutengeneza kile kitu ambacho unakitaka kutoka kwenye idea yako. Mfano leo hii unataka utengeneze labda uchole picha au design picha ambayo inamhusu mama wa Kiafrika anapiga ngoma, mama wa Kiafrika anapika chakula, baba wa Kiafrika anasoma gazeti. By the way, huwezi kuchora au umeshindwa kudesign, lakini utachukua hayo maneno kisha kuyaweka sehemu husika katika hii website au application yenyewe, itaenda kukutengenezea picha na kukuletea, na itakuwa na mandhari mazuri kutokana na wewe picha yako unahitaji iweje. Pia unaweza kuchagua rangi ambayo unatamani iwepo katika ile muonekano mzuri, rangi ambazo wewe muonekano mzuri katika hiyo picha, basi yenyewe itakutengenezea. Kama unavyoona hizi picha zimekuwa ni bora, zina mvuto mzuri. Hizi picha zimetengenezwa kutumia maneno. Mtu ana idea kichwani lakini hawezi kutengeneza hichi kitu, basi Bling inafanya kazi yake. Tengeneza story, tengeneza maneno, tengeneza prompt ambayo kama haujui Kiingereza basi utaiandika katika Google kwa Kiswahili, afu then utaandika in English, itaenda itatafsiri, na baada ya kutafsiri utachukua yale maneno kwa English utaenda kuyapaste kwenye Bling, na baada ya kuyapaste moja kwa moja utapata picha ile ambayo unahitaji. Sasa katika video ijayo nitakufundisha mwanzo mpaka mwisho, jinsi ya kwanza kujiunga na mpaka unamaliza. Usikae mbali nasi, kaa karibu nasi, utapata maujuzi zaidi. Chao.